Wait, the museum. I've been done there. Nazi Arambe, Mumbia Nak. Arambe! Arambe! Asante. Kwa mzoma kando akatunda kingangi. Ibe tibita akatunda. Tukenda tibita akafruti kanaka epo. Nama atumia mbita ya mutinga. Sasa, kendo jabe governor na asante munopio. Nundo akona waelu na kutomba nyabaki tui. Pweza onene tatongo imaki tui. Na hizi governor tuna anenye tama yudhi monze. Leaders ya youth na anenye. Tuna na meeting. Na tuna mwaka na 2022. Presidency ni wazimio la umoja. Tisa wazawa, hapo ndio tuko. Tisa wazawa, na ndoa tabi ya ndoa lama kuya governor ngilo ati utumiwa no, utumiwa no wa nene mukamba. Charlie take a look wa ngilo tamutumie, 2017, na kula ngilia na emwe, na miongo zanza tu, na kenda, a nene mba ya mukamba, baya yolo. Niwa kanati yo, Ingwa ni mtu miaka luku wangilo ane niye mwakamba. Kambo nina moko. Nimo mpanya moko. Kilaki ingwa ndo nena. Governor pay ando ili mege amendo. Na nima tuwa niye. Mundo ambe etuwa idho. Na wakene etuwa akoto. Etuwa jao. Endo mwe jao. Eo mwongo. Ula mwongo no. Nekoto. Ingwa ndo mwake tui. Nimo ando kuku miaka luku wangilo. Kuma bala alikile siyasani. Nimo amete. Na mezo. Na alama kwa chaluko angilo kumeteme ba. Babe na mundu wa kuna seneta ba akwajue ni mundu. Akwajue ni chao. Ni mundu. Ngilo ndegi ite, ngilo ndegi ite. Na waka mkuli, eki tata ndakuonye ona kendo kemwe. Opeta matumie ba senet. Ma nene tome alangi na maambio nene amosio kuhungu. Kuhungu ya amuka. Na hiyo ndiyo kitu imefanya wakamba tumie miaka yote. Na tunamaliza 2022. Sawa sawa. Hapo ngilu huko zitoke na zitisho na mtu. Tuko nyuma yako kama vijana na kama watu wakitu. Na burudi nyuma. Tuko pamoja. Kwa sababu hatuwezi shinda tukizungushwa miaka yote na watu. Kila wakati hapa. Mtu asongi mbele unamusukuma. Adui cheki ngajia siyasa. Adui cheki ngajia siyasa. Ome mayuka mehemu vila. Etu omu. Na kwa mberudi nyeba hae ngunia mbunge mawepa hii. Hae ngunia mbunge mawepa. Tuko na mbunge ngapi saa hii wawepa. Barabara ziko wapi? Maji iko wapi? Watu wetu wameajiriwa wapi? Saa hii nani anaongoza jeshi? Nani anaongoza polisi? Mkamba ako wapi hapo? Tunashinda kitu moja? Ito ni ndio ndoma? Mayuji meitu meakuambikwa. Na nungu ya mayuji maa Kenya na ndoma kitui. Muma ungua kaluku wa angino. Mwezi na mwengumboke. Haki ya Mungu. Pae mundu ungea nene ya mukamba ikaka kaluki. Ama this state house ya ame ya mao nene ya kumbo kazi ya kaluku atumwe no. Mane na makineri ya rutu mwa ya masa. Mkubwa nasikia. Mkubwa nasikia. Maite kibu, maite lelo, maite lami. Chali tukaluku wangilo. Ni wae alungile mwoy. Azi ya pano. Titu wati zinatua ni mwoy. Ome azimu aneni anga uzi ya mwoy. Betu ni mamuka. Namake ya kamana mwoka alikuwa. Memwe ya ono alikuwa koni. Ila ya mwoy nukawete. Tikezo kwa ni chief. Kaluki ya mwoy apana. Mwoy nasi mende nyipana. Tisa atawa. Ama kwa ajala, mayaku nga lai londinga kuoko. 2-7. Chana kaluku angilo yebu. Tisa asawa. Ena Mundabati. Ena Ruto. Ena Balala. Ena Njoo. Maazia monze, monga raila mukono. Nikwele mazikweli. Walikuwa na kitombaya. 2013, Kalonzo Musyoka, Wetangula, wote walikuwa nyuma raila. Wakasema raila kwa sawa. Walikuwa na kitombaya. 2017, Kalonzo, Mundabati, wote walikuwa nyuma raila. Walikuwa la vichombaya. Yule mtu mmoja dunia ya njayunga raila mkono. Ni mheshimiwa wetu, Raisi Uhuru Kenyatta. Ni kwele masi kweli. Na za hii mwenyewe ameangalia akasema, yule mtu anaweza peleka inji ya Kenya mbele, ni Raila Odinga. Alafu wengine wasema hapana, hapana. Ila watu wazo pole Odinga hii, mwana mtu mzungu. Hapo ndio mtatuacha, atutoki hapo. Ndani ya Azimio, tuko hapa kwa vijana. Sasa, sasa, la mwisho, la mwisho, kibela kija kitui cha governor. Kibela kija chao, kija kitui, nwezi baba ya mutumia ba, mwajua kajuka ba, baba ya mutumia mwetu wa, eto olendimamba, mungambe, murundoto,
ala muzila mumweze anyoka baba kwazi ayino kwa kila changa bana mondo miaka yana ndi na kwa zumbaba eh hizo buzi hata kubali hii kiti ya kilo ale mukuni ada na magiti wanga bana za kwa miaka nata miaka 10 ngilo mbembe ngapi nenda mbonia latu kunia ngilo kula mpaka 2027 kiti akoko na sandi ngaya mwadime na tukaa ndani ya umoja na azimio la umoja na usitoka hapo ngapa naenda waambia la ile ndinga tuko nyuma yake kama vijana wa Kitui na kutishi na mtu yoyote. Asante sana, thank you very much.